Christ usiwadanganye, anawajua wasema wangapi wameahidiwa na pesa, umeelewa? Na wengine wanatoa pesa hakuna malengo. Hizo pesa zitafanya nini? Lakini napenda changamoto kwa sababu zinanipa nafasi ya mimi kama Rose niweze kukua. Kama unaongozana na marafiki wezi wa tano na utakuwa mwizi? Sita. Tunatakiwa wewe unatakiwa kuishi kwa malengo. Yaani ili uweze kufanikiwa lazima uwe na malengo. Mimi naitwa Rose. Nataka kuwa nani? Nataka kuwa mdada wa aina gani? Nataka marafiki wa namna gani? Hayo ndio malengo. Katika kuchagua wale marafiki, pia kwa makini kuchagua wapenzi. Na sio kila mtu anakwambia nakupenda